Habari za jioni wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu mko salama salimini. Tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 12 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Nini Kivu News Info ambayo kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya jioni ya leo tutaangazia hali ya usalama mashariki mwa nchi inaendelea kuwa tete kufuatia mapigano na matukio ya uvunjifu amani katika baadhi ya maeneo sambamba na juhudi za diplomasia zinazoendelea ndani na nje ya nchi katika suluhu ya kudumu. Pia tutawaletea taarifa kuhusu harakati za kisiasa, maendeleo ya kijamii pamoja na changamoto zinazowakumba wananchi katika maisha yao ya kila siku. Na naendelea kukumbusha tu kwamba wewe ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chote ningekuomba ufanye kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kwa wengine wanasema kujabone, kueme vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Langu jina mimi ni Teroje Loka, basi nakualika kuona mimi mwanzo hadi mwisho kwa matangazo yetu ya jioni leo kwa tarehe 12 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Nini Kivu News Info, sauti ya wananchi, basi karibu tukupashe. Hali ya usalama endelea kuzorota katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini ambako mapigano makali yameibuka tangu siku ya jana Jumapili tarehe 19 Aprili yakihusisha waasi wa M23 dhidi ya muungano wa wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya ndani, mapigano yanaendelea kwa nguvu kubwa hata siku ya leo Jumatatu tarehe 12 Aprili katika kijiji cha Miti Mingi kilichopo katika groupement ya Ufamandu ya pili. Wakazi wa eneo wameripoti kusikia milio ya risasi na milipuko wa silaha nzito yenye spesi tangu asubuhi na kuendelea kwa saa kadhaa, alosababisha hofu kubwa na watu wengi kukimbia makazi yao. Taarifa zinaeleza kwamba mapigano yameanza tena baada ya takriban siku 4 za utulivu wa muda katika eneo hilo ambalo tayari limeathiriwa na vita kwa muda mrefu wa ukosefu wa usalama. Hali ya utulivu wa muda inatarajiwa kuwa ya fursa ya kupunguza mivutano, lakini badala yake imevunjika ghafla kwa kurejea kwa mapigano makali. Kwa mujibu wa vyanzo vya mashirika ya kiraia eneo hilo, wapiganaji wa wazalendo walianzisha mashambulizi alfajiri ya saa 10 za usiku dhidi ya maeneo yaliyoshikiliwa na waasi wa M23, wakati ambako waasi walikuwa tayari wameendelea kusogea kuelekea vijiji vya Miti Mingi. Shambulio linadaiwa kuwa ni mwitikio wa mashambulizi ya wale waliofanywa na waasi wa M23 siku ya Jumapili dhidi ya kambi za wazalendo katika eneo la kijiji cha Kashuka kilichopo Ufamandu ya pili. Katika kipindi chote cha asubuhi ya Jumatatu, milio ya risasi na mizinga ilisikika katika kijiji na maeneo jirani, aliozidisha taharuki kwa wakazi waliokosa namna kujilinda zaidi ya kukimbia kuelekea maeneo ya usalama au kujificha msituni. Vyanzo vya ndani pia vinaeleza kuwa mapigano yamehusisha makundi zaidi ya moja wazalendo, ikiwa ni pamoja na makundi mawili ya Pareko pamoja na wapiganaji Mai Mai la Muko wanaongozwa na Noa Maachano ambao wanashirikiana katika mapambano dhidi ya waasi wa M23. Ushirikiano wa makundi tofauti wa wapiganaji wa wazalendo umechangia kuongeza uzito wa mapigano na kufanya hali kuwa ngumu zaidi kudhibiti. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu athari za binadamu zinazotokana na mapigano hayo yanayoendelea. Wanasema kuwa hali tayari ilikuwa ngumu kutokana na uhamiaji wa ndani, uhaba wa chakula na ukosefu wa muda za msingi, na sasa imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na mapigano hayo mapya. Wakazi wengi wamejikuta wakikimbia bila mali zao, huku wengi wakitafuta hifadhi katika maeneo yasiyo na usalama wa kutosha. Hali inazidi kuongeza idadi ya watu waliokimbia makazi yao katika eneo la Masisi ambalo tayari ni moja ya maeneo yanayoathirika zaidi na mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito unaendelea kutolewa kwa pande zote zinazohusika kusitisha mapigano mara moja na kuruhusu juhudi za diplomasia kupewa nafasi ili kuzuia kuendelea kwa mateso ya raia wasiokuwa na hatia. Mvutano unahusisha jamii ya Banyamulenge na pande mbalimbali za mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuzua mjadala mikali, hasa kufuatia kauli zilizotolewa na viongozi wa jamii hiyo. Hivi karibuni rais wa jamii ya Banyamulenge Muhamariza Jean akiwa mjini Kinshasa alifanya mkutano na waandishi wa habari wakati wa ziara yake barani Ulaya, ambapo pia alikutana na raia wengine wa Kongo. Katika mkutano huo alitoa madai mazito akisema kuwa tangu mwaka 1996 Rwanda imekuwa ikijaribu kuangamiza jamii hii ya Banyamulenge
Banyamulenge. Kwa mujibu wa maelezo yake, mwaka 2002 kulifanyika jaribio la kuhamisha Banyamulenge kuelekea Rwanda, lakini mpango ulizuiliwa na Jenerali Masunzu ambaye alisimama kupinga hatua hiyo. Alidai kuwa mwaka 2017 kundi la Red Tabara lilielezwa kuwa lina uhusiano na Rwanda lilivamia eneo la Minembwe na kusababisha vifo vya mamia watu wa Banyamulenge pamoja na uporaji wa mifugo na uharibifu wa vijiji. Aliongeza kuwa mwaka 2018 baadhi ya wakimbizi wa Banyamulenge walipokuwa wakijaribu kurejea nchini DRC walishambuliwa na vikosi vya Rwanda, tulisababisha vifo vya watu 21 na wengine kutiwa mbaroni. Hata hivyo, ni muhimu kueleza kuwa madai yanatolewa na upande mmoja wa mgogoro wa mara nyingi upingwa na kukanushwa na pande nyingi zinazohusika. Mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo una mizizi ya muda mrefu na unahusisha wadau wengi, kwa ni pamoja na makundi ya wasi, mataifa jirani na migogoro ya kikabila na kiusalama. Katika timisho lake, Muhimiriza Jean alitoa wito kwa Kongo kuweka tofauti zao pembeni na kuonesha mshikamano wa kitaifa ili kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro ambao umechukua zaidi ya miongo mitatu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wa eneo wanaeleza kuwa ili kufikia amani ya kweli kunahitajika mazungumzo ya wazi na yahusisha pande zote pamoja na uchunguzi huru na wa madai yanayotolewa ili kubaini ukweli na kuwajibisha wahusika wa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. En 2002, lorsqu'ils nous ont dit ça, nous nous sommes opposés carrément, toute la nuit. Le dernier mot que nous avons dit, nous avons mis un moyen d'abattre la lièvre. Que vous le vouliez ou pas, vous allez quitter le Congo. Nous avons dit, ok, si vous ne le faites par la force, on verra. En 2002, effectivement, on nous fera la guerre. La guerre de 2002, ce n'était pas contre les Congos, c'était contre les Banyamulenge, notamment contre le général Masunzu, qui avait vu dès le début, qui avait vu les intentions rwandaises. Il s'était à un moment donné écarté de l'unité de la RDC. On est venu lui faire la guerre comme un militaire déserteur, mais en réalité c'était pour faire descendre les Banyamulenge. Ça c'est en 2018. En 2018, on vous l'a dit, certains réfugiés au Rwanda, à Kibuye, qui se sentaient mal à l'aise, ils ont réclamé les retours au Congo, on les a fusillés. En 2019, il nous a envoyé le Red Tabara, qui nous a complètement détruits. Il a incendié le village, il a pris nos vaches. On nous a fait descendre des hauts plateaux jusque dans la plaine de l'Argile. C'était terminé pour nous. C'était terminé pour nous. Donc, s'il y a un seul pays au monde qui peut se réclamer, qui peut se dire de venir en aide au Banyamulenge, c'est bien. En tout cas, ce n'est pas. Quelle est la conclusion de notre conclusion? Nous avons commencé par les États-Unis. Nous sommes ici en Belgique. C'est pour dire non à cette rhétorique rwandaise. C'est pour dire non à cette ambition rwandaise de vouloir recouvrir le territoire congolais passant par le Banyamulenge. Et pour qu'on y arrive, pour qu'on puisse faire la guerre au Rwandais, à Cameroun et son nom, les missiles balistiques. Mvutano wa kidiplomasia unaozunguka mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuchukua sura mpya kimataifa, huku tuhuma mpya zikibuliwa kuhusu juhudi za ushawishi nje ya bara la Afrika. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na shirika la utetezi la Banyamulenge julikano kama Banyamulenge Global Advocacy, kuna madai kwamba saa chache baada ya maandamano yaliyopangwa kufanyika siku ya leo tarehe 12 Aprili mjini Washington nchini Marekani, kulikuwa na kikundi kilichoandaliwa likifanya mazoezi ya matukio yatakayowasilishwa wakati wa maandamano hayo. Shirika hilo linadai kuwa maandalizi hayo yanahusishwa na ubalozi wa Rwanda nchini Marekani, ikieleza kuwa ni jaribio la kupanga ujumbe maalum utakaoonyeshwa
wakati wa maandamano yanadaiwa kufanywa na baadhi ya wanajamii wa Banyamulenge. Kwa mujibu wa shirika hilo, hali hiyo ni aina ya uoneshaji uliopangwa wenye lengo la kutekeleza mtazamo wa kimataifa kuhusu mgogoro unaoendelea mashariki mwa DRC. Shirika hilo limetoa tuhuma kwa mji wa Kigali unaotumia mashirika likilitaja Amahoro Peace Association kuhamasisha mitandao mbalimbali ndani ya Marekani ili kufanikisha maandamano makubwa lenye lengo la kuwashawishi na wanaotoa maamuzi kwa Marekani. Kwa mujibu wa shirika hilo, hatua hiyo inalenga kubadilisha simulizi ya mgogoro huu pamoja na kushinikiza kupunguzwa kwa vikwazo vinavyowekwa au kuwekwa dhidi ya Rwanda wakati mapigano yakiendelea mashariki mwa Kongo. Katika tamko lake, Banyamulenge Global imeonya kuhusu kile anachokiita juhudi za kupotosha ukweli na hali halisi uwanjani, na inasisitiza taasisi za Marekani kuwa makini dhidi ya kile wanaokijai kuwa ni njama za kishawishi ya sera ya maamuzi kwa njia zisizo sahihi. Hata hivyo, kama ilivyo kwa taarifa nyingi zinazohusiana na mgogoro huu, madai yanatolewa na upande mmoja na hayathibitishwa na vyanzo uhuru. Mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuwa tata, huku mataarifa zinazokinzana kutoka pande mbalimbali, hali inayofanya iwe vigumu kubaini ukweli kamili bila uchunguzi wa kina na uhuru. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaeleza kuwa vita na taarifa propaganda imekuwa sehemu muhimu ya mgogoro huu, ambako kila upande unajaribu kuvutia uungwaji mkono wa kimataifa ili kuimarisha msimamo wake wa kisiasa na kijeshi. Katika mkataba huu, wito unaendelea kutolewa kwa jumuiya ya kimataifa kuzingatia ukweli halisi wa uwanjani na kuhakikisha kuwa juhudi za amani hazichafikiwi na kampeni za upotoshaji au maslahi ya kisiasa. Hali ya usalama inaendelea kuzorota katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini, ambako tukio jipya la vurugu limeripotiwa siku ya Jumapili tarehe 19 Aprili ikihusisha mashambulizi dhidi ya raia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, watu wenye silaha wanaotambuliwa kama waasi wa M23 waliingia katika kijiji cha Ndurumo kilichopo karibu na Lukweti ndani ya groupment ya Bashali Mkoto mapema asubuhi ya siku hiyo. Washambuliaji hao walivamia kijiji hicho na kuchoma moto takriban nyumba 10, tukio lisababisha hofu kubwa na taharuki miongoni mwa wakazi. Nchi waliokumbwa na shambulio lazimika kukimbia kwa haraka wakihofia usalama wao, wengi wao kiacha mali zao nyuma. Baadhi ya familia zinatengana katika harakati za kukimbia, huku watoto na wazee wakikumbana na hali ngumu ya kujinusuru katika mazingira hayo hatari. Tukio hilo limechochea wimbi jipya la watu kukimbia makazi yao, ambapo sehemu ya wakazi wameelekea katika vijiji vya jirani vya Lukweti na Kinyana wakitafuta hifadhi. Wengine wakokosa mahali pa kwenda wamekimbilia porini, ambako wanaishi katika hali ngumu bila msaada wa haraka wa kibinadamu. Mashirika ya kiraia na vyanzo vya ndani vinaonya kuwa hali ya kibinadamu katika eneo hilo inazidi kuwa mbaya, hasa kutokana na uhaba wa chakula, maji safi na huduma za afya kwa watu waliokimbia makazi yao. Watoto, wanawake na wazee ndio wanaoathirika zaidi katika mazingira hayo magumu. Tukio jipya linaongeza wasiwasi juu ya kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya raia, licha juhudi zinazoendelea za diplomasia katika kutafuta suluhisho la amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito unaendelea kutolewa kwa pande zote zinazohusika kusitisha mara moja vitendo vya vurugu ili kulinda maisha ya raia wasiokuwa na hatia. Mwakilishi maalum mpya wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mkuu wa MONUSCO, James Swan, ameanza rasmi ziara yake ya kwanza mashariki mwa nchi tangu ateuliwe kushika wadhifa wiki 2 zilizopita. Ziara hiyo ilianza siku ya leo Jumatatu tarehe 12 Aprili katika mkoa wa Kivu Kaskazini, ambako aliwasili katika mji wa Beni, makao makuu ya muda wa mkoa huo. Alipokelewa katika uwanja wa ndege wa Mavivi na viongozi wa ngazi ya mkoa, ishara ya umuhimu unaopewa ziara hiyo katika kipindi hiki nyeti cha usalama. Lengo kuu la ziara hii ni kujikita katika kutathmini hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kufanya mashauriano na wadau mbalimbali wa ndani. Akiwa Beni, James Swan anatarajiwa kufanya mikutano na viongozi wa serikali wa mkoa, wanasiasa pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kiraia ili kusikiliza changamoto wanazokabiliana nazo na matarajio yao kuhusu mchango wa MONUSCO. Kupitia mikutano hiyo amenunia kupata picha halisi ya mwenendo wa usalama katika eneo hilo ambalo limeendelea kukumbwa na mashambulizi ya makundi yenye silaha. Ziara hiyo inalenga kuimarisha mawasiliano kati ya MONUSCO na wadau wa ndani ili kuongeza ufanisi wa operesheni za kulinda raia. Mbali na ziara hiyo mjini Beni, mkuu wa MONUSCO pia anatarajiwa kuelekea katika maeneo ya ndani ya wilaya Beni ambayo mara kwa mara hushuhudia mashambulizi ya kundi la uasi
la ADF. Ziara pia ya uwanjani itampa na fursa ya kujionea hali halisi ya usalama pamoja na kutathmini hatua zinazoweza kuchukuliwa ili kuimarisha ulinzi wa raia dhidi ya vitisho vya makundi yenye silaha. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona ziara hii kuwa ni muhimu katika kipindi ambacho mashariki mwa Kongo inaendelea kushuhudia ongezeko la vurugu na changamoto za kibinadamu. Wanasema kwa uwepo wa mkuu wa MONUSCO uwanjani unaweza kusaidia kutekeleza upya mikakati ya operesheni za kulinda amani na kuongeza imani ya wananchi kwa taasisi za kimataifa. Ziara ya James Swan katika Kivu Kaskazini inatarajiwa kumalizika kesho Jumanne tarehe 21 Aprili, ikiwa ni sehemu ya mwanzo wa mfululizo wa ziara zake katika maeneo yenye changamoto kubwa za kiusalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya mvutano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 inaendelea kuwa tete licha ya juhudi za diplomasia zinazoendelea kufanyika katika ngazi za kimataifa. Hivi karibuni duru 9 ya mazungumzo ya amani imehitimishwa nchini Uswisi chini ya usimamizi wa Qatar kupitia mchakato wa Doha, lakini hali ya usalama mashariki mwa nchi bado inaonyesha dalili za kuzorota. Siku chache tu baada ya kufungua kwa mazungumzo hayo yaliyodumu kwa siku 5 na kuhudumiwa pia na wakilishi wa Marekani, Uswisi na Umoja wa Afrika, pande zote mbili zimeanza kurushiana lawama kuhusu ukiukwaji wa makubaliano yaliyofikiwa. Kiini cha mvutano ni matumizi ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani maarufu kama drone ambayo yameripotiwa kutekelezwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumapili tarehe 19 Aprili na msemaji wa muda wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Kanali Maki Kazukai, waasi wa M23 kwa kushirikiana na jeshi la Rwanda walitekeleza mashambulizi ya drone usiku wa Jumamosi tarehe 18 Aprili. Mashambulizi hayo yalilenga si tu ngome za kijeshi katika maeneo ya Mikenge na Kakenge, bali pia maeneo yenye makazi ya raia katika eneo la Point Zero kwenye nyanda za juu za Mwenga na Fizi mkoani Kivu Kusini. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaeleza kuwa mashambulizi hayo yamesababisha vifo na majeruhi miongoni mwa raia, ambako tathmini ya awali inaonyesha kuwa watu 4 wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Hali imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo hayo ambao tayari walikuwa wakikabiliwa na changamoto za kiusalama. Hata hivyo, kabla ya kauli ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa M23 nao walikuwa wakiushtumu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wake wa kutumia drone za kivita aina kamikaze, wakidai kuwa mashambulizi hayo yalilenga kwa makusudi maeneo ya msongamano wa watu kama Kalingi na Bidegu katika eneo la Minembwe. Hata leo Jumatatu, waasi wamerudia madani hayo wakitaja maeneo ya Mikenge, Minembwe na miti mingi kama katika Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Mfululizo wa tuma hizo unaonyesha wazi udhaifu wa mchakato wa amani unaendelea, huku kila upande ukilaumu mwenzake kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Licha hayo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO umepongeza hatua zilizopatikana katika mazungumzo hayo, lakini umehimiza kusitishwa mara moja kwa matumizi ya drone za kivita ili kuwezesha ufuatiliaji mzuri wa usitaji wa mapigano. Hata hivyo, pamoja na hatua hizi zote za diplomasia, hali halisi uwanjani inaendelea kuonyesha kuwa amani bado ni ndoto kwa wakazi wengi wa mashariki mwa Kongo ambao wanaendelea kuathiriwa na mapigano, ukosefu wa usalama na hali mbaya ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya siku hadi siku. Mchakato wa marekebisho ya katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeingia hatua mpya baada ya Umoja wa Union Sacrée kutangaza rasmi kuanza ukusanyaji wa mapendekezo kutoka wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya leo Jumatatu tarehe 12 Aprili, sekretari ya kudumu ya Union Sacrée imethibitisha kufunguliwa kwa mchakato huo unaolenga kukusanya maoni kuhusu uwezekano wa kufanya mageuzi ya katiba ya nchi. Hatua inakuja kufuatia wimbi la mijadala la uhamasishaji unaonekana katika mji mkuu wa Kinshasa pamoja na miongoni mwa wanadiaspora wa Kongo walioko nje ya nchi. Kwa mujibu wa tangazo hilo, Andre Mbata ambaye ni mmoja wa viongozi wakuu ndani ya muungano wa Union Sacrée ametoa wito kwa wanasiasa, mashirika ya kiraia pamoja na wataalamu wa sheria kujitokeza kwa kuwasilisha mapendekezo yao kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa Mei tarehe 12 mwaka 2026. Mchakato unalenga kuhakikisha kuwa maoni ya makundi mbalimbali ya jamii inazingatiwa katika hatua ya awali ya kutafakari kuhusu marekebisho ya katiba.
Viongozi wa Union Sacrée wameeleza kuwa ni muhimu kwa wananchi kushiriki kamilifu ili kuhakikisha kwa mabadiliko yote yanapendekezwa yanakisi matakwa halisi ya taifa. Baada ya kukamilika kwa zoezi la ukusanyaji wa maoni, inatarajiwa kuwa kamati maalum ya kiufundi itaundwa kwa ajili ya kuchambua na kuunganisha mapendekezo yote yatakayopelekewa. Kamati hiyo ina hukumu na jukumu la kuandaa waraka wa mwisho na ubeba mapendekezo yaliyokubalika kwa kiwango kikubwa. Waraka huo baadaye utawasilishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, ambaye atafanya maamuzi ya mwisho kwa mujibu wa mamlaka yake kama mdhamini wa utendaji wa kawaida wa taasisi za umma na mwendelezo wa dola. Hata hivyo, mchakato tayari umeanza kuzua mjadala mikali ndani ya jamii ya kisiasa, huku baadhi ya wadau wakionyesha kuunga mkono hatua hiyo, wakidai kuwa ni fursa kuboresha utawala wa taasisi za nchi. Wengine kwa upande wao wanahofia kuwa mageuzi ya katiba yanaweza kuwa na mlango wa kisiasa, na hivyo unasitiza umuhimu wa uwazi na ushirikwaji mpana kwa wananchi katika kila hatua. Katika mkataba huu, wiki zijazo zinatarajiwa kuwa ni mijadala mikubwa kuhusu mustakabali wa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku macho ya wananchi yakielekezwa katika mchakato ambao unaweza kuwa na hatari kubwa kwa viongozi na mfumo wa kisiasa wa nchi kwa miaka ijayo. Na ni kufikia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 12 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Na ambao ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News FM. Kila siku tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakushukuru sana kwa kutupatia muda wenu kufuatilia tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Ni heshima kubwa kwetu kuendelea kuwa sauti ya kuwaletea habari za uhakika na zogusa maisha kila siku ya wananchi ndani na nje ya nchi. Kama tulivyowasilisha leo, tumegusia masuala mbalimbali yakiwemo hali ya usalama katika baadhi ya maeneo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, changamoto za kijamii na kibinadamu, pamoja na juhudi za kidiplomasia na maendeleo zinazolenga kuleta utulivu na ustawi wa taifa. Ni wazi kuwa nchi yetu bado inakabiliwa na mitihani mikubwa, lakini pia kuna matumaini kupitia juhudi za pamoja za serikali, wadau ndani na jumuiya ya kimataifa. Vile vile tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa waendelea kuwa watulivu, kuimarisha mshikamano na kuepuka vitendo vinavyoweza kuchochea migogoro au kuasiri amani. Kila mmoja wetu ana jukumu la kulinda amani katika eneo linaloishi, kwa kuwa amani ni msingi wa maendeleo ya kweli na ya kudumu. Vile vile tuendelea kuwakumbusha tu kwamba Kivu News FM kila siku tuendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka ningekuomba kufanya kitu kimoja: hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News FM kama kituo chako chema cha matangazo. Ni na mwanzo kila siku tunakuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza na tusikiliza kwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu, unaweza ukabonyeza kwenye titre ya habari na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza kubonyeza itakupeleka mara moja kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itasababisha vile vile unajiunga pamoja nasi kupitia grupu letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo, tarisha sana usipite na chochote kipindi ambako tutakuwa na kupatia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Teloja Lulongo, sina la ziada la tuacha, naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho kwa matangazo yetu ya jioni leo kwa tarehe 12 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Basi tunatakie jioni njema na usiku mwema, na tutanane tena kesho asubuhi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi usiku mwema, baki salama, bye bye na chao.